Nigo umuyego moneno nyare koba gukwariga niwa bogo chengera okoba ogwekigambero asichinse moche ward yerigo mai me bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira asaba na inchi abange banyare koba gwesoke likonyora amaigelio abo sakuru asikigambere kyo asaba igo muri kyito bwamangana moya kuru asichinse micho Felix Nyakundi nyare koba kago sanga mona borobo na gotwariga nili roboti ro kubwatia asinchiro yobikirano lazima tu fuata ile njia inayofaa wakati tunafanya transfer ya mashamba, wakati tunauziana mashamba, tuenda kwa wakili, atuandikie mkataba, sale agreement. Wakati wakili anafanya hivyo, itasaidia kwa sababu mambo yote atakuwa ametumilishwa kwa hivyo. Lakini si kubadilishana pesa na hakuna maandishi. Ukiangalia, wazee wa zamani nilikuta tu notebook kutoka kwa babangu alikuwa nazo na wazee wengi walikuwa na hizo notebook wakienda wakiuziana chochote hata baiskeli unaona wanaandikiana ili kesho kukiwa na ubishi mtaweza kurifaa kwa hiyo stakabadhi kwa hiyo sale agreement so watu wafuate hiyo njia muandike sale agreement baada ya kuandika sale agreement mnaenda kwa land control board mnapewa consent na msikae sana. Na kitu ya tatu, pia, tunataka kupush, kuna koti ambayo ilifunguliwa kule Manga. Na hiyo koti pia, ikuwa operational. Kwa sababu koti zikifunguliwa, ndo access to justice inakuwa raisi. Ya mwisho kabisa, also want to thank the national government of His Excellency, the President William Ruto, for the effort he has put in improving the budget for the judiciary. The reason we had this open day is so that we could get close to our customers, the ones we serve, so that they are able to understand our processes in the court, and so that we demystify the court. We want to make it accessible for them to come to court. We want to get their feedback on how we are discharging our mandate towards them. And it's only when we receive this feedback from them that we are able to improve.